habari za asubuhi, habari za mchana, habari za usiku, popote tunapoangalia video hii. Mimi naitwa Maida na katika video leo nataka kuzungumza kuhusu miti yangu. Huu ni mti wa maua. This is a flowering plant. This plant, mti huu una maua matatu. Mti huu una maua matatu. This plant has three flowers. Moja, mbili, tatu. Mti huu una maua matatu. This plant has three flowers. Ua la kwanza. Ua la kwanza. The first flower. Ua la pili. Ua la pili. The second flower. Ua la tatu. Ua la tatu. The third flower. Mti huu pia una maua ambayo hayajachanua. This plant also has some flowers that are not open. Or we can say flower buds. Kwa Kiswahili tunasema maua hayajachanua. Kuchanua, to open. Kama ua hili. Ua hili limechanua. Ua hili limechanua. This flower has opened. This one is not opened. Hili halijachanua. Hili halijachanua. Mti huu unaonekana uko vizuri. Mti huu unaonekana uko vizuri. This plant seems healthy. Majani yake yana rangi nzuri ya kijani. Majani yake yana rangi nzuri ya kijani. Its leaves has a nice green color. Majani yake yana rangi nzuri ya kijani. Its leaves has a nice green color. Udongo wake unaonekana uko vizuri, sio mkavu. Its soil seems in nice condition and not dry. Udongo wake unaonekana mzuri na sio mkavu. Mti huu una maua mengi. Mti huu una maua mengi. This plant has many flowers. Mti huu una maua mengi. Mti huu una maua mangapi? Mti huu una maua mangapi? How many flowers does this plant have? Mti huu una maua mangapi? Tuyahesabu. Tuyahesabu. Let's count them. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita. Mti huu una maua sita. Mti huu una maua sita. This plant has six flowers. Mti huu unaonekana umechoka. Mti huu unaonekana umechoka. This plant seems tired. Mti huu unaonekana umechoka. Mti huu una majani makavu. Mti huu una majani makavu. Mti huu una majani makavu. This plant has dried leaves. This plant has dried leaves. Majani makavu. Majani makavu. Dried leaves. Mti huu una maua ya manjano. Mti huu una maua ya manjano. This plant has yellow flowers. This plant has yellow flowers.
Maua yake rangi ya manjano. Maua yake rangi ya manjano. Its flowers are yellow. Its flowers are yellow. Mti huu ni mkubwa kuliko mti huu. Mti huu ni mkubwa kuliko mti huu. This plant is bigger than this plant. Mti huu ni mkubwa kuliko mti huu. Mti huu ni mdogo kulinganisha na mti huu. Mti huu ni mdogo kulinganisha na mti huu. This plant is smaller compared to this plant. Mti huu ni mdogo kulinganisha na mti huu. This plant is smaller compared to this plant.